Au maskari kuna time wanatembea bila silaha wakiwa tunaona wajua. So unaenda tu wewe tu utakupata mpinde unatembea na kademu. Labda mmeweza kulipwa kuja kuvuruga maandamano yetu. Sisi hatuna ubaya. Wewe ni mzazi katika eneo hili. Tunakupenda. Kuja utupige, lakini jua pia na uko na watoto. Unapofanya maovu, pia jua generation yako itateseka. Na tunafanya hivi ili sisi watoto tusaidike. Tafadhali tunaomba. Kama unajua unatumika vibaya, tumetumika kwa muda. Kwa sasa tunaomba mutusikize pia sisi. Kama mgaachi wa Webuye, mimi nataka niombe maskari. Hawa vijana jinsi tumewaona walikuwa wanaandamana kwa amani. Lakini maskari wamewapika tear gas. Yule kijana ambaye ameshikwa, ambaye yuko ndani. Tunaomba afisa ambaye anasimamia maskari, huyo kijana aajiriwe kwa sababu hakukuwa na jambo lolote ambalo mbaya. Viongozi ambao walitumu wanatumia pesa. Ya wao wanapewa huko pesa. Wanakuja kuleta pesa kwa ground ili vijana wapigwe. Hiyo pia sisi kama wakaaji wa Webuye tunawashutumu na wanatenda vibaya sana. Maneno ya finance bill. Finance bill ni kitu ambacho kimekataliwa na kila mtu. Si hati yao vijana peke yao, hata sisi wazazi tumeikata. Kwa sababu mtoto akienda university, saizi mtoto akienda university mpaka uuze shamba. Sisi hatuna mashamba ambayo tutauza ili watoto wetu waende university. So tunaomba viongozi wanapoenda kwa bunge waachane na maneno ya finance bill. Tutumie finance bill ambayo ipo sasa, waende waitengeneze the finance bill because it's not prevailing. We as youth have been quiet for long. It is high time we take the horse by the horns. We are rejecting the finance bill. I am a woman. I do not choose how my menstruation period. I am a mother. I have children. Why do you expect me to take the diapers? How can you tax the diaper? How can you tax the food? Why do you want us to go? You want to tax even the land we inherited from our forefathers? I am a woman and we voted for UMPs to defend us. We invited you out so that you can defend us in the parliament. You are going there, mnenda kwenye mino huko. We are here to take the power. And if you don't listen to us, we are going to see the strength of the GNC. Amen.